Ano fulani wakapata mtoto anaitwa Yesu. Ni maneno mabaya mabaya. Kwa itikadi sahihi hayapendezi, lakini ndo kwanza watu wameshabikia. Ushahidi wanao uko wapi? Hakuna katika injili lugha hiyo. Watu wataalamu wenye kupenda dunia yao, haya mambo wamepanga, wakaingiza ufundi wao kwenye vitabu vya Mungu, wakaingiza maneno hayamo, wakasema na haya pia nayo ya Mungu. Walio wengi wakachukua, wakawa hawaoni hawasikii, wanaona wako kwenye haki. Sasa Allah anatuambia iko siku ya upambanuzi, atajulikana mkweli na muongo. Leo kaeni hivyo hivyo, kila mmoja na jitihada yake, atafute kwa kiasi chake na atekeleze kwa kiasi chake. Lakini kuna siku haya masala yatakuja kupelekwa mahakamani, yatafutiwe ufumbuzi, na kila mmoja atastahiki kujibu mashtaka ikiwa kakosea, na aliyepatia atastahiki kupigwa thamani kazi yake na alipwe ujira stahili, aende anapostahiki kwenda. Kwa hiyo Allah atauliza siku ya kiyama, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, a anta qulta linnasi takhidhuni wa ummi ya ilahaini min dunillah, hivi ndo wewe ambaye baada ya kukufadhili sana nikakupa utume wangu, nikakutuma utumwa wangu kwa watu, umekwenda kuwaambia wakufanye wewe na mama yako waungu wawili badala ya Allah, ulivyoagizwa vingine kumbe umeenda kufanya vingine. Si kama Mungu hajui kwamba hayo hayamuhusu, lakini ndiyo mahakamani. Mahakamani lazima awepo mlalamikaji, mlalamikiwa. Mashahidi watahitajika na ushahidi uwepo kamili. Ushahidi hakuna, jaji hawezi kutoa hukumu. Itakuwa kadhulumu, kaonea au kapendelea. Ni siku ya hukumu, kwa hiyo vigezo vyote vya mahakama vitatumika, ikiwepo na evidences, vidhibiti. Isa, uliwaambia watu duniani wakufanye wewe na mama yako ni waungu badala yangu, ndivyo ulivyowaambia. Mbona watu wamekuja kwa wingi wanaitikadi hiyo huko? Wanasema wewe Mungu, wewe mtoto wa Mungu, mama yako Mungu. Nani kawaambia maneno haya? Yaani ndo kesi panatafutwa sasa uthibitisho. Kwa hiyo Isa mwenyewe anahojiwa na Allah siku ya kiyama. A anta qulta linnasi, hivi wewe ndo uliwaambia watu duniani, itakhidhuni wa ummi ya ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili. Kwa hiyo ule uungu akaupora kule alikotumwa, akajikweza yeye, akajipa hiyo hadhi. Kama hakuwa Mungu mwenyewe, atakuwa ni mtoto wake Mungu, mradi na yeye ana hisa kwenye uungu. Ndio watu walivyomfanya hivyo. Yeye sivyo alivyosema. Lakini sisi sio waamuzi. Mwenyewe huyo muhusika mkuu mwenye mahakama ndiye atakayetafuta ushahidi. Kosa liko wapi? Lilianzaje? Litajulikana. Kwa hiyo muhusika mkuu huyo aliyeitwa Mungu au mwana wa Mungu ataulizwa siku ya kiyama. Wewe ndo ulivyosema hivi Isa? Watu ukawaambia wakuabudu wewe? Wewe ndo mkombozi wao, baba mkuu, na hivi na hivi, na sifa zote hizi umejipachika wewe? Qala subhanak. Isa atasema umetakasika Mola wangu. Hunisingizii, hunionei, husemi uongo wala hudanganywi. Kama labda wako watu wamekudanganya, wakaleta kwako mashtaka ya uongo na wewe ukayachukua tu, ukaamua utoe hukumu, la, umetakasika na kila kasoro au aibu. Ndo neno subhanak. Akipewa shitaka hilo, dai hilo, lalamiko hilo, ni wewe Isa ndo ulisema? Kala subhanak. Atasema umetakasika Mola wangu. Huna aibu, huna upungufu, huna usichojua. Ma kultu lahum ila ma amartani bihi. Mim subhanaka ma yakunu li an akula ma laisa li bihaqi. Mola wangu umetakasika, mimi sikustahiki kujisemea maneno ambayo sikustahiki kuyasema. Ma yakunu li an akula ma laisa li bihaqi, kwangu haikupasa, sikustahiki kamwe
kujisemea maneno ambayo haikuwa haki kwangu kuyasema. Sijasema mimi maneno hayo. In kuntu kultuhu fakad alimtahu. Kama ilitokezea siku moja tu nilisema maneno hayo, wewe mwenyewe kwa hakika utakuwa unajua lini nilisema na wapi nilisema. In kuntu kultuhu, ikiwa mimi nilipatapo kusema maneno kama hayo, fakad alimtahu, wewe Mola wetu unajua kama lini nilisema, wapi nilisema, nani niliwaambia. Kama nilisema wewe unajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Yaliyo katika nafsi yangu wewe unayajua kwa sababu umeniumba, umenitawalia. Lakini mimi siyajui katika yaliomo kwenye siri yako. Wa innaka anta 'allamul ghuyub. Hakika wewe ndio unayejua mambo ya siri, mambo yaliofichikana. Peke yako ndio unayejua ghaib. Sisi viumbe hatujui ghaib. Habari hii ndo kwanza ninaisikia leo, maana itikadi ya Yesu Mungu au Yesu mwana wa Mungu imekuja baada ya mwenyewe kuondoka kwa miaka mingi. Mpaka yeye anaondoka duniani, itikadi hii haija kuwepo bado. Hao waliomtesa kama wanavyoambiwa wamemtesa, wakataka kumuua, ni watu waliokuwa wanachukia kazi yake, kwamba dini ukiingiza pahala kwenye watu wanaopenda dunia, wanakuwa wakachukia kwa kule kuwabana. Kwa hiyo walimhukumu wamuue. Na walikuwa hawastaki kabisa kumtambua. Wayahudi hawakutaka kumtambua Isa kama mtume. Wamemtukana kabisa, wakasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Hawa ndo wamempromoti baadaye wakasema mwana wa Mungu. Wale Wayahudi wa wakati wake mwenyewe Isa wamemtukana yeye na mama yake. Kamba huyu mtoto wa nje ya ndoa, na mtoto wa nje ya ndoa hawezi kupewa utume. Hatumtambui. Wayahudi wenyewe wamemkataa Isa alayhi salam. Wamekuja akina Paulo sijui karine ya ngapi huko mbele, na wao kutaka kujisifu ingawa kidogo, ndo wakapandikiza idea hizi kujitafutia washabiki. Na kweli wamepata. Hakusema hivyo Isa. Kwa hiyo hiyo siku ya kutakiwa atoe ushahidi anajieleza hivyo. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Mola wangu, kama nilipatapo kusema maneno haya, wewe unajua lini nilisema. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Unayajua wewe yaliomo katika nafsi yangu, ila yaliyo katika fikra zako wewe mimi siyaelewi. Wa innaka anta 'allamul ghuyub. Wewe ndio unayajua mambo ya siri yaliyofichikana. Ma qultu lahum. Mola wangu, mimi sijawaambia watu, ila ma amartani bihi, isipokuwa yale yale ulioniamrisha ndio niliyowaambia. Ma qultu lahum, mimi sikuwaambia watu, ila ma amartani bihi, isipokuwa niliwaambia yale yale ulioniambia. Yepi? Ani'budu Allah rabbi wa rabbakum. Niliwaambia muabudieni Allah ambaye ndiye bwana wangu na ndiye bwana wenu. Mola wangu na ndiye Mola wenu. Mungu wangu mimi na ndiye Mungu wenu. Ndio nilivyowaambia. Kila mtume anayekuja duniani huambia watu ani'budu Allah wajtanibu taghut. Munalazimika nyinyi watu, madamu mmeumbwa, mumuabudie muumbaji wenu Allah. Epukaneni na hivi vitu vya kupanga panga wenyewe, havifai. Kila mtume anasema hivyo kuambia watu wake. Kwa hiyo final report ya Nabii Isa anapeleka maagizo maelezo yake kama hivyo. Ma qultu lahum, mimi sijawaambia watu duniani, ila ma amartani bihi, isipokuwa nimewaambia yale yale ulioniamrisha. Yepi? Ani'budu Allah, niliwaambia enyi watu muabudieni Allah rabbi wa rabbakum, ambaye ndiye bwana wangu na bwana wenu, Mola wangu na Mola wenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Na ukipitia hiyo hiyo Biblia utakuta statements kama hizi zimo alizosema mwenyewe Isa. Maneno ya waandishi tena, kalamu za waandishi zimefanya vitu vingine, lakini maneno yake yeye mwenyewe yana ufumo kama huo. Muabudieni Allah. Allah ameharamisha pepo kwa yote atakayemshirikisha. Maneno kama hayo yanapatikana kwenye vitabu vyao, lakini wao hawana utamaduni wa kujisomea vile vitabu wakavielewa, wakayafuata maagizo yake.
wao husikiliza maagizo ya wakubwa wao tu wa ibada. Wanachukua maneno yanayotoka vinywani mwa wakubwa wao, hawana fursa ya kuhoji wala kudadisi. Hivyo vitabu halisi vilivyotoka kwa Allah havipo. Wanasoma maandiko ambayo kalamu ya waandishi yenye uongo yamevifanya vitabu vyenyewe pia viwe vya uongo, kama vitabu vyenyewe vinavyojieleza. Kwa hiyo huyo Yesu mwenyewe ripoti yake ya mwisho itakuwa hiyo. Atajitakasa, aseme habari hiyo ya uungu kwangu na mama yangu siielewi. Sina habari nayo kabisa. Sijui. Sijasema. Niliwaambia lile ulilonituma kwamba muabudieni Allah Bwana wangu na Bwana wenu. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim. Na mimi nilikuwa ni shahidi juu ya hilo muda wote niliokaa nao. Yaani muda ambao Yesu hajafa. Yupo duniani, waliomkubali aliwasimamia watekeleze maagizo ya tauhidi kwa muabudu Mungu mmoja. Mpaka kaondoka, anahakikisha yeye hilo ndilo alilosimamia. Na ndo alokuja nalo Muhammad na mitume wengine wote. Mungu wa kuabudiwa duniani mmoja yupi? Aliyeumba ulimwengu kuanzia mbingu na vilivyomo, ardhi na vilivyomo, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, tukiwemo na sisi, Bwana wetu ni mmoja, ndo kauli ya mitume wote. Hao wengine wana Yesu wao, wengine wanamuabudu Maria, wengine wanamuabudu nani? Mambo ya ajabu. Vitabu vinasema vingine na watu wanakwenda kwingine. Watu na akili zao. Kwa hiyo Yesu atakataa yote hayo. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim. Mimi nilikuwa ni shahidi wa kulisimamia hilo ulilonituma, ma dumtu fihim, kwa muda wote niliokuwepo nao duniani ni hai. Falamma tawaffaitani, ama ulipokusha kunitawafisha, nilipoondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim. Wewe mwenyewe Mola wangu ndiye uliokuwa msimamizi wa mambo yao. Mimi nishaondoka, jukumu ulonipa mimi liliishia nilipoondoka. Nyuma yangu baada ya mimi kuondoka sikuelewa tena nini kimetokezea. Wewe ndo utakayekuwa msimamizi. Mwenyewe ndio uliokuwa msimamizi wa kujua nini kilichotokea baada ya mimi kuondoka. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Sasa Mola wangu, maneno ya Isa hayo bado. In tu'adhibhum, ikiwa utawaadhibu hawa, fa innahum ibaduk, hawa waja wako mwenyewe, sina la kukufanya, sina la kukuambia. In tu'adhibhum, ikiwa utaamua uadhibu kwa kosa hilo walilolizua, fa innahum ibaduk, hakika hawa